Utafiti uliofanywa na shirika la International Budget Partnership la nchini Marekani kwa kushirikiana na shirika la haki elimu la Tanzania umegundua Tanzania ni kati ya nchi 30 ambazo hazitoi ripoti ya wazi ya matumizi na mapato zinazotakiwa kutolewa kila mwishoni mwa mwaka. Mwandishi wetu Richard Steven ana taarifa zaidi. Akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa shirika la haki elimu Bwana Godfrey Bonaventure alisema utafiti huo inahusu wekaji wazi wa nyaraka za bajeti za serikali. Matokeo haya yalianza kufuatilia uwekaji wazi wa hizi nyaraka za bajeti toka mwaka jana mwezi Novemba na imemalizika mwaka huu mwezi Julai, na matokeo yanaonyesha kwamba kati ya nyaraka 8 ambazo zilitakiwa kuwekwa wazi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikuweka wazi nyaraka 3. Kwa hiyo nyaraka zilizowekwa wazi ilikuwa nyaraka 6 tu. Sasa hii inaonyesha kwamba tumepunguza idadi ya nyaraka ambazo tunaweka wazi, kwa sababu kwenye matokeo ya Open Budget Survey ya mwaka 2012 ambao pia ripoti inafanywa na Haki Elimu na shirika la hilo la Marekani la International Budget Partnership. Kaimu mkurugenzi huyo, mbali ya kueleza madhara ya kutokuwepo wazi kwa ripoti hiyo ndani ya jamii, pia ameeleza sura ya Tanzania ilivyo katika nchi hizo 30 kutokana na dosari la kutokuwepo wazi kwenye nyaraka zake. Muonekano wa sura ya Tanzania pia bado hatufanyi vizuri sana kwenye hii, kwa sababu kuna nchi ambazo zilikuwa chini sana katika Open Budget Survey ya mwaka 2012 kama Macedonia, lakini tumeona Macedonia imeweza kuweka wazi nyaraka zote 8. Kwa hiyo wenzetu wanaongeze. Pia kuna ripoti nyingine, kitu ambacho tumeshangaza, zilikuwa zinawekwa wazi miaka ya nyuma, lakini safari hizi zimekuja kuwekwa wazi muda umekwisha. Sasa hii inaonyesha kwamba ni swala la uzembe. Kwa mfano hizi new year reports za robo ya mwaka, hizi ripoti zinazalishwa na serikali. Kutoka Dar es Salaam, Richard Steven, ITV.